25th of this December. Entrance fees, affordable, negotiable, Yes. Affordable. Tu chitumbuise, tu serekee na Onsongo pamoja maze, rafuli fuli, mbono ukose. Wasanii watakuwa mbali mbali, kina Mike wako, Ochonjo, Puff Puff mwenyewe, inajoma comedy, Onsongo comedy, na wengi, wenginevyo. Ama niwate? Nivyo. Nivyo. Sasa, tuwento wakariso iso fitafu kuchu, sinjo? Natana, ikinipama, akikifu ni stocki hapa. Kutu tunarawa jini, alafu tukwe chapa tana tuwene nyumbani. Tuwene kuchu.